Hallelujah. Na waomba tufunge macho. I ask you to close our eyes. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako nyingi na neema yako nyingi Bwana, ambayo umetujalia kuturudia na kuturudia na kuturudia na kuturudia. Neno hili umeona lina wokovu ndani. Maana umeona ndugu yule dada yule amefika mahali amekasirika, maana yake amekata tamaa, haoni wokovu tena, anakutenda dhambi, amejaa uchungu, amejaa vita nyumbani mwake, katikati ya wandugu, katika kazi. Maana alifanya hayo yote, alinyenyekea kwa kudhani kazini kule, kwa kampuni ile atapata madaraka, asijue ya kwamba ainuaye mwanadamu ni wewe Mungu. Hakunyenyekea hivyo kwa wakuu, kwa sababu ni haki aheshimu. Alifanya hivyo kwa kudhani, kwa kuangukia magotini na kwa kuenda na huku na huku atahesabiwa haki. Na kumbe wakati wake ulikuwa bado, akakasirika. Hata mwingine akaacha kazi kwa uchungu, maana nimekaa hapa miaka mingi na sioni cheo. Semee kila mmoja anayekujia, umujalie Baba kukufuata wewe kwa hiari ya moyo, kukufuata wewe kwa moyo mkunjufu, kukufuata wewe kwa moyo wa kupenda. Umuondolee kule kudhani katika ndoa yake, katika kazi zake, katika biashara zake. Umujalie kila mmoja Baba kukufuata wewe, kukutumikia wewe kwa kupenda, kwa hiari, kwa moyo mkunjufu, akijua ya kwamba wokovu wako ni kwa neema Bwana. Wokovu wako Bwana ni kwa neema. Asante Baba, na kushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, Beloved, popote pale ulipo katika dunia, wherever you are all over the world, tumuombeni Mungu wetu. we pray to our God. Mwambie Bwana, Tell the Lord, naja kwako, I come unto thee. unisamehe Forgive me. kwa kila mahali nimekutenda dhambi, Wherever I've committed sin against you, kukata tamaa, despairing kukasirika, and being annoyed, kuingia uchungu, getting to na bitterness ghadhabu, and wrath na chuki, and hatred, na mke wangu, with my na wife, mume wangu, with my na husband, bosi wangu, with my boss, katika kazi zangu, in my works, hata nimekutenda dhambi, I've committed sin against you, kukata tamaa, despairing, kwa sababu because nilikufuata kwa kudhani. I followed with anticipation. Niondolee roho ya kudhania, Take away the surmising unipe spirit. kuifuata sheria yako Give me to follow your law kwa upendo, with kwa love, hiari, with willingness, kwa moyo, heartedly, ili nisikutende dhambi. lest I commit sin against Hebu you. tumuombeni. Let us pray to our God. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Neno hili unalirudia, lina wokovu. Kuna mmoja unamtafuta afahamu kweli Baba. Mujalie yule hajafahamu ufahamu Bwana. Anachelewa baraka zake, maana amejaa ghadhabu ndani ya nyumba yake, amejaa uchungu katika maisha yake, kwa sababu alitenda haki kwa kudhani, alitumika kwa kudhani, alikufuata kwa kudhani, alikutolea kwa kudhani kupata mema yale, kwa kudhani kuona cheo kile, kwa kudhani kuona madaraka yale. Ndio maana ameingia dhambini. Roho yake Baba isipotee ndugu yule dada yule, ukamuokoe Baba wa mbinguni. Okoa Bwana watu wako Mungu wa mwanzilishi, walio hapa, walio nje. Samehe kila mmoja anayekujia, ukampe madaraka atakayo kwa neema yako Baba. Ukampe kampuni anayotaka kwa neema yako Bwana. Umsamehe kila kukasirika alikokasirika. Alitolea Mungu kwa kutaka heshima na kuiona Bwana. Umujalie kila mmoja Baba kuifuata sheria yako ya haki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda. Umuponye roho ya kudhani, ili wasikutende dhambi. Na kila aliyekutenda dhambi Bwana msamehe, ukamtimizie haja ya moyo wake kwa neema yake, kwa neema yako Bwana. Bwana unatuokoa kwa neema, si kwa haki zetu, mtu asije akajivuna. Bwana ulisema tunaokolewa kwa neema, si kwa haki zetu, mtu asije akajivuna. Unatuokoa kwa neema, si kwa haki zetu. Wewe ndiwe
uliyefanywa dhambi kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo Bwana wetu, neema yako inatuokoa Baba kwa kila anayeamini. Si kwa haki yetu. Unachunguza kazi za mtu. Wewe uchunguzaye mioyo ya watu na kuchunguza kazi zao, umjalie kila mmoja kuifuata haki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda, ukamponye kudhani, uwatimizie haja za mioyo yao walio hapa walio nje Baba, ili furaha yao ya wokovu itimilike. Na kushukuru Mungu wao mwanzishi kutenda kutimiza. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Neno hili, This one, Roho haimizi kurudia bure. the Spirit doesn't urge to repeat Kuna in Mungu vain. anatafuta mtu hapa. God is seeking for Ni someone. wewe, ni mimi, ni yule, ni You yule, or I, ili apone. for him to be saved. Haleluya. Hallelujah. Apone. Be healed. Amechelewa baraka, He's led to blessings. amechelewa mema. He's led to good things. Haleluya. Hallelujah. Na Mungu anataka atie amani ndani And yako. God wants to give Na Mungu peace. anataka atie uzima ndani God mwako. wants to put wholeness in Ndiyo, you. Mungu anataka atie heshima ndani mwako. God wants to bring honor in you. Haleluya. Hallelujah. Mungu anataka atie God wants uzima kamili ndani to mwako. lay perfect wellness in Na you. Mungu anataka atie utukufu ndani God mwako, wants to lay glory in you. ili yeye Mungu atukuzwe. For him, God to be glorified. Lakini anamchelewesha Mungu kwa nini? But you're delaying God, why? Haleluya. Hallelujah. Na atafanya And Bwana. he'll do it. Shetani umeshindwa kwa jina. He will do it. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. The devil has been defeated in the name of Jesus. Hatukuitwa kupotea. We are never called to Ndio perdition. maana Roho anatuchunga tu. That's why the Spirit is monitoring and Tuje kwa shepherding zizi us. lake Mungu We wangu come Baba back to mishana the shepherd of the Lord, God the founder Father. Turudi zizini. We come back to the fold. Tumtumikie kwa furaha.